Nini nimelala? Sasa hata sikusikii unasema nini? Ni nini kwenu? Akiraona tu. So. Hebu. Na zinaka zimefura? Ah. Alafu nasikia baridi. Kai domano umevanisha hivi. Siwenda wasi. Uta, kuna kaosi naona kalifunguliwa kanaitwa kwetu. Kwani leo wana kwa kila wako wapi? Kwa nchi wale hawakuti. Na hii kompyuta nayo. Okay. Next patient. Habari yako mgonjwa? Habari yako? Nzuri. Ni nini basi umejifunika hivi? Unasikia baridi? Ah. Oh, okay. Karibu. Hii hospitali inaitwa Kwetu Hospital. Na ni mzuri sana, ndio mpya hapa kwa hii estate. Inatibu wagonjwa wote wanapona, wa bakteria, wa germs. Shida yako ni gani mgonjwa? Nasikia shingo huko kwa nini? Afisa. Unasikia nini? Uchungu. Uchungu. Kumefura hata. Unasikia ukimeza mata unakula? Hata kidogo. Au kuli? Unasikia hizo ni tonsils. Pime hii roho yako hii. Hii roho yako unajua iko karibu hadi kutoka. Ndio maana hadi uko na tonsils. Nitakutengeneza hadi hiyo roho sijui. Usijali. Utapona tu hapa. Hapa ni Kwetu Hospital. Utatoka kama umepona, usijali. Sasa, itabidi kwanza hata nikupake. Toa hii na wewe. Nini? Hapa, ukikuja hospitali, unatoa hizo maguo zote. Na kwanza nikupaka dawa. Usijali. Ngoja nikuje. Kaa hapo, nakuja na matibabu ya tonsils. Hizi zinatoka leo. Leo uwezi enda nyumbani ukimo, leo utakula hadi githeri. Umesema shida yako ni tonsils. Sasa unajua daktari wa kisasa venye wamesoma ile niki? Yeah, yeah. Hii upote ya hapo na wewe umekuja kujitibu hapa mimi ninakutibu. Nimekwambia. Tonsils kwani hujui? Na hizi ni hizi. Hizi zinachomagwa na mwiko. Inapashwa moto vizuri, unachomwa hivi. Hivi. Kaa hapo, ni mimi ninakutibu. Tika faga. Mimi ndiye ninakutibu. Ngojea. Unajua hizi mazoea kudanganywa huko hizi hospitali. Koja. Ehe. Ni moto vizuri. Jamani. Yeah.